Mimi pia niko. Sema wewe kama na bado iko. Unaona bado hapo? Ala ama namna gani? Nasemekana unaanguka mara ngapi kwa Biblia 10 na unaamka na soko? Ile ya Juzi ilikuwa vile mnajua. Sisi bado tuko na mpango ya serikali iko vile niweka miaka 10. Mimi niweka yangu miaka 10 si weka miaka 5. Program yangu ni miaka ngapi? Hata CIDP bwana Oluwach ya 2023-2027. Inaisha Julai hii. Nimepanga yote. So nauliza nyuma naishi. Nipange mpango ya CIDP ambao partners watakuja, World Bank itakuwa hapo, European Union, alafu mwingine akuja afanye hiyo kazi. Si mimi napanga na kufanya? Yes. So mimi naomba nyinyi ile Juzi ilikuwa hivi vile mliona. Lakini ilikuwa nomination makaratasi. Lakini election ni tarehe ngapi? Olimpiki alex tarehe ngapi? Na jameni wacha niombe saa hii mapema. Ile Juzi was almost 15-20%. Si ni kweli? Si watu karibu 1200 au piga kura? Hiyo 1200 hiyo wangu piga kura sini yangu hiyo. Ujeni wote tarehe 9. Alafu tunaomba ama? Pia nauliza ni wazee. Na vijana boys. Mambo ya kwenda usiku usiku acha naye. Hiyo kafi imewekwa kilio inashika yote mpaka hapa. So hatutaki nyinyi alafu tupoteze nyinyi alafu nasemekana mlete hasara hapa. Tunataka amani bari. Na kama serikali umeona kuna mpindo ile taweza patia sisi amani. Hatutaki kulia tena. Kwanza Baringo sawa tumelia kutosha. Baringo leo tumelia. Hata tiate inalia. Kila mahali nalia. Unajua mimi najua suffering ya watu wote. Jemeni kama serikali wameweka vile wameweka. Let's support kama. Tuko sawa? Saa 12 mzee ndani. Ndio tupata hata mwingi hapa tunaishi. Si ndio? Na wake naona mama iko tayari kutengeneza chakula. Si ndio? Na hata mpate nafasi ukaa na yes sweet hapo na darling, yes. Napata hata nafasi ukaa na watoto kidogo nyumbani. Si ndio? Eh, nasikia tarehe moja wanafunga shule. Kumbe shule nafungwa haraka. Hadi tarehe moja Julai, tarehe mbili wako nyumbani. So upatikane ukiwa na watoto wa fundisheni watoto wetu tabia na wakae mzuri. Na pia angalia heri ya ng'ombe nini. Saa hii mkae hivyo. Ndawaje nimeambia serikali kafi peke yake bila hesabu nyingine haifiki. Niliambia badilisha bunduki kwa bunduki. Ile bunduki haramu patia bunduki ya serikali. Risasi haramu patia risasi ya serikali. Alafu patia kama nakosa hiyo patia sisi what we call what ile NPR. Patia wale 500 patia 500. Na patia wa training moto. Alafu tuone kama hii kitu bado endelea. Si ndio tumesema hivyo? Yes, patia training. Tuchunge maisha pamoja. Si hii kitu takwisha. Maji tu pesa ile na bishia hapa ya kulipa askari si mchezo. Na watu askari na bado tumepoteza ni wengi pia. So tungependa hiyo strategy yao ikue vile tunataka ikue. Kwa hivyo jameni, tunataka amani hata wakati ya siasa. MCA blem na wengine wakati tunafanya campaign tufanye kwa njia nzuri. Kwa njia nzuri. Mimi natakia MCS yote sawa, MPs yote sawa, women rep wote, wote wapate. Lakini ya gavana Kiptis. So karibuni, asante sana. Situele tupatiane nguvu. Haya, karibuni. Haya, waja tuombe. Hakuna photo stand mimi nimefanya. Hapa na mwana? Sinuwe shukuru kwenye mlete ngombe. Na mbuzi, yes. Haya, waja, reverend kuja. Kumbe ulikuwa umeappoint?